na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi lajabu mbele zako na mkabidhi mkono wako. Lajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu, Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota. Amen. Ukangae sana. Amen. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao. Amen. Biblia inasema njia yao iwe giza na utelezi.